Kama kuna corona Kenya tuende kazi, hatuwezi kurundikana kwa geti ya chief. Tunangoja msaada. Bailani hakuna hiyo msaada tunapata. Kama hakuna kazi, sisi tunaishi kwa manyumba. Kama kuna corona Kenya, serikali tuachie sisi tuende makazi zetu. Twende vibarua tufanye vibarua tupate vile tutakula. Na chakula inakuja hapa, inakuja hapa watu wakaji wakaji. Sisi wengine tupai tupai wenda kaji. Hata wenye wanapenda chakula. Alafu wanagawa usiku usiku gani yeye wanagawanga? Usiku si ndio? Ati saa 8 kama una kadi ningia hapa, kama una kadi ningia hapa.